Mwanamume huyo alimpa Mungu wa utajiri chupa ya maji kunywa. Ilibidi kuwa Mungu wa utajiri alikuwa ameguswa na umeme na alikuwa na ukosefu mkubwa wa maji. Akiwa amemwona mwanamume huyo ni mwema, Mungu wa utajiri aliamua kutimiza moja ya matakwa yake, lakini mwanamume huyo alitaka tu kupata pesa zaidi ili aweze kuoa mwanamke anayempenda. Haraka, Mungu wa utajiri alitapia chupa ya maji, kisha akatoweka. Hata hivyo, mwanamume huyo hakukubali kwamba alikuwa amekutana na Mungu wa utajiri kweli. Mwanamume huyo alikunywa kidogo maji. Sekunde iliyofuata, $8,000 ziliwekwa kwenye akaunti yake, lakini alidhani ilikuwa ziada kutoka kwa mkuu wake. Wakati huu, mchumba wake alimpigia simu na kumwomba aende kumtembelea wazazi wake siku iliyofuata. Siku iliyofuata, mwanamume huyo alienda nyumbani kwa mchumba wake akiwa na zawadi zilizoandaliwa kwa uangalifu. Hata hivyo, baba wa mchumba wake alidharau zawadi hizi za bei rahisi. Hili lilimfanya mwanamume huyo aone wasiwasi kidogo, kwa hivyo alikaa chini na kunywa kidogo maji. Alipokea arifa nyingine kutoka benki. Wakati huu, $20,000 ziliwekwa kwenye akaunti yake. Mwanamume huyo alishuku kuwa ilikuwa ni aina fulani ya udanganyifu. Wakati huo, dada wa mchumba wake na shemeji walifika nyumbani. Shemeji alikuwa mkurugenzi mtendaji. Alitoa zawadi ya thamani ya $50,000. Hata mbaya zaidi, shemeji alirusha tu zawadi za mwanamume huyo kwenye pipa la takataka. Hili lilimfanya mwanamume huyo aone aibu sana. Haraka alitafuta kiti kukaa, lakini mama wa mchumba wake alimsukuma pembeni na kujadili, na baba alileta mada ya uhasama wa zawadi. Mwanamume huyo alikuwa na wasiwasi sana na akakunywa bakuli kadhaa za maji. Wakati huu, $500,000 ziliwekwa kwenye akaunti yake. Hapo ndipo mwanamume huyo alishuku kuwa Mungu wa utajiri huenda alikuwa amempa uwezo wa kipekee. Kwa hivyo alikunywa mwongozo mkuu wa maji. Hakika, $20,000 nyingine ziliwekwa kwenye akaunti yake. Mwanamume huyo kwa msisimko aliruka na kumbusu mchumba wake. Wakati huu, wazazi wa mchumba wake walimlazimisha ajiunge na mwanamume huyo. Hili lilimuumiza sana mchumba wake. Mwanamume huyo kwa ujasiri alitangaza kwamba atakuwa na $100,000 ndani ya dakika 30. Kwa hivyo alikokota chupa kadhaa za maji. Wazazi wa mchumba wake pia walimtania kwa kuwa anaweza tu kununua maji ya bure. Ili kumfedhehesha zaidi, shemeji aliamuru glasi ya divai yenye thamani ya $50,000. Lakini mwanamume huyo alileta ndoo kubwa ya maji na kuanza kukokota. Baada ya mwanamume huyo kunywa ndoo 8 za maji, kila mtu alidhani amepagawa. Kisha mwanamume huyo alipendekeza bet. Alisema kwamba ikiwa amana yake itazidi ile ya shemeji, wazazi wa mchumba wake walibidi wakubali ndoa. Shemeji alitabasamu kwa dharau na akaonesha usawa wa akaunti yake wa $2,000,000. Dada yake alidhani ameshinda na alitaka kumtania mwanamume huyo tena. Lakini mwanamume huyo kwa uhakika alionesha akaunti yake, ambayo kwa hakika ilikuwa na $200 milioni ndani.